tumekubaliana na hawa wabunge ya kwamba hapa Kiambu, musikize mimi watu wa Kiambu, hapa Kiambu tunataka kujenga nyumba 1030 katika awamu ya kwanza. Tunataka mama mboga hapa na mtu ya boda boda hapa alipe shilingi 1500, baada ya miaka 15 hiyo nyumba inakuwa yake. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Tunatafuta usawa. Nda tuondoe mambo ya slums na tupange ajira ya hawa vijana. Vijana muko area? Vijana wa Kikuyu muko area? Hapa Kikuyu tunataka kuweka nyumba 1500. Na nyinyi jamaa muanze kujipanga. Nyinyi ndio mtajenga hizo manyumba. Tunahitaji pale architect. Tunahitaji engineer. Tunahitaji quantity surveyor. Tunahitaji electrician. Tunahitaji plumber. Tunahitaji wale mafundi wote. Nyinyi mko tayari? Mpaka mtu ya mkono anahitajika. Eh. Hata kama iko mtu ya mguu pia akuje. Kwani